Kukumba. Murkomen. Nandi Zoe. Nandi Zoe. Tusalimiane Nandi namna hii asante sana. Your Excellency, sisi tume umeona vile watu wa Nandi wamekuja. Na ile imefanya hawa kukuja namna hii ni kwa sababu tunataka kujenga serikali ambayo itapunguza karama ya maisha, itainua mwananchi kutoka chini kwenda juu, itaweza kuhakikisha ya kwamba rule of law inafuatwa. Na Your Excellency, sisi watu wa Rift Valley hapa tunasema sisi ni wapenda amani, na kama wakulima tumeingia Kenya Kwanza tukijua ya kwamba bei ya fertilizer itapunguzwa na kwamba bei ya mazao yetu itaenda juu. Tunaamini through agriculture na policy ya Kenya Kwanza hii nchi yetu itaenda kwenda mbele. Kwa hivyo sisi Your Excellency tutakupigia kura 100%. Sisi tuko tuna ujumbe moja kwa Rais Uhuru Kenyatta. Tangu tumchakue 2017, President Uhuru Kenyatta hajawahi kukanyaka Nandi ama Wazingishu ama Elgeyo Marakwet ama Kericho ama Bomet ama Rift Valley yote, kwa sababu aliingizwa na uganga na yule mzee wa kitendawili. Yeye anajua kweli tulimpikia kura 100%. Sisi atuombi yeye atufanyie William Ruto campaign. Tunamwambia Rais Uhuru Kenyatta, kwa heshima ya ile support tulikufanyia, wewe funga virako vyako, usisumbue IBC, usiharibu inji, ikue inji chafu, uchafue, kwa sababu sisi tutaenda kuchakua rais mwenye tunamtaka, kama tumeungana, kama wa Kenya, wenye wanatoka kabila zote, dini zote, na sehemu zote za Kenya. Na nyinyi watu wa Nandils, ama cha mwai wakita genge. Ache kubiga kolenjin, kukiko nyalile juhuru in Nairobi. Akoye wakinyalile juhuru, konde Arab Ruto msalaba, kukimi chingwang na bakayu. Negateleji na Arab Ruto, onge sako sorwe kotorete Jova, koleji soruke kwanza, omui chorin. Ama cha tebe na kubiga Nandi, ama cha tebe na genga mingeta apkei. Ngotko e William Ruto president mutai egune koret koroni magiteje koroni egune bigap ka magbendi tai lakini amaja kwai kandoin koe mbunge ne ngwang chine kimita yun ke borie ya kuru akitab kitenda wili akbunik je basang ko inende ne moy toy ngalek akoteshini chumvi wendi yako yo inolin ip college bichun ma kwai chinyo omuchorin kichorne Arab Ruto ne Arab keter alabu hi ngoto birchichichota kura kuyoko mwa bigab Nandi ak bigab Nandils oloye ni ole William Ruto ko kichor gi nebachi kichor William Ruto gi nebachi kichor Arab keter gi agatul ko tabne ko lianye amaja somo ka tebena kalia kila wakati yogikwe kandoi chemeje ko ti kondo inde nyone mi parak yun sike toret nendet sike aye boishoni ngachereta ab Kenya kalianye sio kwechi to nenyo kopare amaja tebe na kabisa amaja tebagi kaginam kaginam accounts jebari kadi kashakwa magiat kagrat kagrat picture change mi olundi ni nyoro ini kagi yokchi police aja chitukul beach basang olin kagepar Agipere omukumacha mamacha biko e William Ruto president. Ai tukayu agatora chito na uno punik chamacha kobareje ntayun. Amacha somo genga mingeta apke. Ngoto eni ole kando ina tet kwa kararan. Ako mujiko tore tet ke teche Kenya. O kwa iseke mnyat kwe mbunge nebo Nandils. Kikwe iseke mnyat? O eni kebe bamba tai? Goto kwa isakemnyat ni omutako mningi kei. Toko ingale chitani naka. Kobire taget kole agar kaya agar abruto. Kalawati nyanguvu osira abruto. Lakini isakemnyat ni tuun kakikwai. Mia abruto state house. Kongen gomini ingei kwa lecha abruto. Sirwe vijana jepo korono. Kitinye barabara na mikama si. Kimeja ketecho hospitali na miyu. Kimi tayari kei kunata. Oso mo kabisa inga mingeta. Moko nejaibu. Kago konge koko e kopiruwech kura. Kago konge la mekchebo kap kulusha yun kopiruwech kura.
Ako tuakambe ngolink me 50-50%. Ako chebo cost kake 60%. Onge birchi sagam nyat, ake birchi kondoi gab UDA. Kibirchi ni Arab sang daddy wiji. Ang jararke wakili. Ang wabunge togol chebo Nandi. Achamo akbi gab Nandi, kongoi mungu awabariki asanteni sana. Niko na mama anaitwa Kate Waruguru.